Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi inaitwa Laana ya Maiti. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 3 tulipokuwa tumeshia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kuja wale wachawi ambao walikuwa nakuja kuchukua viungo bila mimi kujua kichawi na sasa wakawa wameshindwa, niliwakazia kwamba waje na pesa zote ambazo wamekuwa wakichukua viungo bila mimi kujua. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Niliachana tu na yule mzee na kisha kuingia zangu ofisini. Nilimkuta mwenzangu alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Nilimpokea na kukabidhiana ripoti ya mchana mara baada ya kukagua na kukuta kila kitu kilikuwa sawa sawa. Mara baada ya mwenzangu kuondoka, nikabadilisha nguo na kuanza kazi. Na huko mawazo yangu mengi yalikuwa ni kwa wale wazee wachawi ambao siku zote walikuwa wananiibia viungo vya maiti na kukwama. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kupitia shida yao ambayo iliwafika shingoni na kuamua kunifuata mimi ili niwasaidie, ili ndio na mimi ilikuwa ni nafasi yangu kumaliza machungu yangu yote. Niliachana na mawazo kama hayo kwa kuamini kabisa lazima hawa watu watarudi tu. Nikiwa naendelea tu na kazi, nikapigiwa simu kutoka udini kwamba kuna maiti 2. Kwa hivyo nilikuwa natakiwa kuzifuata kule. Nilifanya vile mara moja kwa kufuata maiti hizo na kuzipanga kwenye draw, na kisha nikarudi tena kupumzika. Nikiwa ndio naanza kusinzia, wazee wale wakarudi tena. Nilitoka nje ya ofisi kusudi kuwasikiliza walikuwa nataka nini. Ndio wazee wangu. Sasa kijana, tulikuwa tuna kiasi tumekusanya hapa kusudi kupunguza deni ambalo unatudai. Mmeleta kiasi gani? Wakanipatia pesa ambazo hizi nilizihesabu vizuri na kuona kwamba sio pesa ndogo, kwa vile pesa hiyo ilikuwa imezidi mara 3 kiasi cha ile pesa niliyotoa kule kwa mganga kunifanyia kazi yangu. Na kisha mara baada ya kuhesabia sasa nikuwauliza, kwa sasa hii ndo nusu ama robo hii? Hii ni robo kijana, alijibu vile moja kwa unyenyekevu kweli kweli. Haya, na kazi mpya iko wapi? Unataka kiasi gani? Si tunakupatia kiasi cha shilingi milioni. Alitaja kiasi. Na hicho ni kidogo sana hicho. Kijana, mbona vitu vyake ni vya kawaida sana, mbona sio vya kivile? Mzee wangu kisema hivyo utakuwa unaonyesha dharau, basi mngeachana navyo kama ni hivyo. Basi samahani kijana, tutaongeza kiasi basi. Hapana, bado mtakuwa chini kabisa. Tulivutana wewe mpaka tulifikia kiasi ambacho mimi nilikuwa nahitaji. Waliponipatia niliwaelekeza ilipo maiti ambayo walikuwa nahitaji, na kisha kuchukua vitu ambavyo walikuwa wanavitaka bila kuongeza kitu. Mara baada ya kuchukua vile ambavyo walikuwa nahitaji, sasa waliondoka na huku walikuwa wametia akili. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na huku biashara haramu ilikuwa na kwenda vizuri kabisa. Wakati huo nilikuwa nimenunua eneo jingine tena ambalo hili nilipanga kujenga nyumba ya ghorofa moja, kwa sababu kuna kazi ambayo nilikuwa nimepewa ya pesa nyingi. Japokuwa ilikuwa ni kazi kweli kweli kupata vitu ambavyo walikuwa wanahitaji, lakini nilikuwa naamini ipo siku tu nitavipata. Maisha yalikuwa yanaendelea vizuri tu, na huku wachawi wote walikuwa wakitaka kitu, basi lazima wanione mimi, kwa vile hawakuwa na njia yoyote ya kuchukua kitu bila idhini yangu mimi. Ile sasa ikanifanya niingize pesa kila siku, hata pale ambapo walikuwa wanataka maji ya maiti ya mtu ambaye walikuwa wameshiriki kumuua, kuchukua vile ili kusudi kutengeneza mazingira ya kumpata mara baada ya kumzika. Na siku zote wanasema kwamba kila kitu kina uzuri na ubaya wake pia. Nakumbuka siku moja nilipata oda ya viganja vya mtoto. Na kwa vile wiki ile kulikuwa na maiti 3 hazina ndugu, mmoja kati ya zile maiti kulikuwa na mtoto. Na kama kawaida, kabla ya kwenda kuzizika maiti hizo ambazo hazikuwa na ndugu, nilikata viungo ambavyo vilikuwa vinatakiwa na kisha nikavifunga vizuri kusubiri kwenda kuzikwa. Siku ya pili tulizika zile maiti vizuri kabisa, na jioni yake wateja walikuja kuchukua viungo vyao. Mara baada ya kuuza, nilitulia tu kwenye ofisi yangu. Nikiwa naendelea tu kusinzia, nikastuliwa na mlinzi wa getini akiwa amemshika mtu ambaye huyu nilikuwa namjua kabisa. Vipi tena? Nilimuuliza vile mlinzi. Huyu mtu namjua kijana? Akaniuliza vile, na mtu huyo nilikuwa namjua kabisa kwamba alikuwa ni mteja wangu ambaye alikuwa anafuata viungo vya mtoto muda mfupi tu uliopita. Hapana, simjui. Nilikana kabisa vile.
huyu mtu hivi vitu kavipata wapi hivi? Vitu gani tena? Alichukua mfuko ambao nilijua kabisa kwamba ulikuwa ni viganja vya mtoto na kuweka mezani. Hivi vitu hapa kavipata wapi hivi? Muulize mwenyewe amevipata wapi, mimi sielewi kabisa. Tumetoa wapi hivi vitu wewe? Afande, naomba tuzungumze tu yamalize kwa sababu ni jambo la kuelewana tu. Kwa nini tulifanya liwe kubwa wakati linazungumzika kabisa afande? Mteja wangu alikuwa anajitetea vile. Sikiliza. Huu mtego tulikuwa tumeutega muda mrefu sana, leo hii umenasa. Kwa hivyo mimi sina maamuzi bali kwa ukuu wangu tu. Sasa mimi nikifukuzwa kazi na kufungwa, utafaidi kitu gani? Nitakupatia 500,000, mwachie huyo mtu please. Kaka, hata 1,000,000 siwezi kuchukua. Na kueleza kabisa ukweli kwamba huu ni mpango maalum, kwa hivyo na wewe uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Niko chini ya ulinzi mimi kwa kosa gani sasa afande? Haujui ndo manake. Basi utakapofika mahakamani ndio utajua kosa lako ni lipi. Mara baada ya kuzungumzia vile sasa tukasikia radio call yake ilikuwa anauliza. Afande Chuku, vipi, umefikia wapi? Over. Mkuu, mpaka hapa niko na watumiwa hapa, nasubiri nguvu zetu tuwakamate basi. Over. Tumekaribia afande, tunafika sasa hivi. Over. Kauli ile kusema kweli ilinifanya nisikie mwili wote ulikuwa unaingiwa na baridi na kujisemea tu moyoni kwamba nimekwisha. Lakini nikapata moyo wa kuona njia sahihi ya kuokoka na kumkana yule jamaa kwamba simjui kabisa na aeleze yeye alikuwa amepata wapi vile viganja vya mtoto. Mara baada ya sekunde chache nikasikia mlio wa gari ulikuwa unafika pale. Waliingia kikosi cha ulinzi ambao walimkuta yule jamaa niliyekuwa nimemuuzia viungo yuko na mfuko wake mweusi kama kawaida. Afande, hawa hapa ndio watumiwa wenyewe. Samani ndugu yangu, mimi unaniita mtumiwa kwa sababu gani sasa? Niliuliza vile. Nimemkamata huyu jamaa akiwa anatoka kwako kununua viungo vya binadamu. Nilipombana amesema kwamba wewe ndio aliyemuuzia na hii sio biashara ya siku moja. Ni mara nyingi mnafanya biashara kama hizi. Afande, huu ni udhalilishaji kabisa. Hivi viungo nimeuzia kutoka wapi wakati humo ndani kila maiti na ndugu yake afande? Afande, lazima kutoka na viungo vingine pia pamoja na maiti ambazo ziko na viungo nusu. Alizungumza vile moja kati ya askari wale. Basi lazima tufanye msako hapa. Msako mtafanya ndio, lakini lazima uongozi wa hospitali wajue. Nilizungumza vile japokuwa nilikuwa najua kabisa kwamba nilikuwa ni kama najipalia mkaa. Viongozi wako wanajua kila kitu siku nyingi tu. Na huu mpango wetu wanaujua kwamba tulitega mtego. Kauli ile nistua kweli kweli na kuona kwamba nilikuwa nimekwisha. Nilipanga kumruka futi 100 yule ambaye alikuwa amekamatwa na viungo. Wakati ule baadhi ya viongozi wa hospitali walifika na kisha kuwa na viungo ambavyo vilikuwa vimekamatwa. Mara moja sasa niliwekwa chini ya ulinzi. Msako ulianza mara moja kuangalia kama kulikuwa na maiti ambayo ilikuwa imekatwa kiungo. Mara baada ya msako mkubwa hakukutwa na kitu chochote kile. Lakini bado nilikuwa nimechukuliwa kwenda kutoa maelezo polisi pamoja na mtu ambaye alikuwa amekamatwa kung'ang'ania mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemuuzia. Nilishukuru siku ile nilitoa viungo tu, pesa walikuisha nilipa muda mrefu. Na kama ningekuwa nimeuza siku ile alafu ningoje kulipa pesa baadaye, basi ningekuwa nimeshaliwa hizo pesa. Nilipomaliza kutoa maelekezo yangu niliingizwa mahabusu kusubiria kupelekwa mahakamani mara baada ya ushahidi kukamilika. Nikiwa mahabusu nilikuwa nawaza mengi sana. Wasiwasi wangu nilikuwa najua kabisa kwamba lazima watataka kwenda nyumbani kupekua. Lazima maisha yangu ya juu na mali ambazo nilikuwa nazo mimi mhudumu wa chumba cha maiti zingewastua kweli kweli na kujiuliza vitu vile ambavyo nilikuwa namiliki nilikuwa natoa wapi wakati kazi yangu ilikuwa inajulikana. Na kazi yangu mshahara wake ulikuwa ni mdogo tu kutokuwezesha kuwa na utajiri kama ule. Moja kwa moja sasa wangeamini kwamba nilikuwa nafanya biashara haramu kama ile. Kwa hivyo sasa wangekuwa na kila sababu ya kunifungulia mashtaka na kunifunga kabisa. Na kingine ambacho kilinisaidia ilikuwa ni simu ambayo nilikuwa naitumia. Somati alinikataza kabisa nisitumie simu yangu ya kawaida kufanyia mambo yangu. Kwa hivyo nilikuwa na simu nyingine kabisa ya kawaida ambayo hii nilikuwa nawasiliana na watu kuhusu biashara. Halafu kulikuwa na simu nyingine ya mawasiliano ya kawaida. Wengi walikuwa napewa namba ya kazi tu na Somati. Na hata nilipokamatwa alichukua simu yangu kubwa lakini ndogo niliwahi kuificha. Kabla ya kuingizwa mahabusu nilivua mkanda, pesa pamoja na vitu vidogo vyote ambavyo nilivyokuwa navyo. Na siku zote nilikuwa naondoka na shilingi 20,000 tu ya kula pamoja na kunywa. Mpaka nakamatwa nilikuwa na shilingi 8,000 tu.
Simu yangu alikuwa ameshachukua muda ule ambao nilikuwa nimekamatwa. Nilikuwa naamini kabisa kwamba waliamini ule ulikuwa na ushahidi wa kwanza, lakini kwa vile simu ile haikuwa ni sehemu ya kufanyia biashara zangu, wasiwasi wangu ulikuwa ni kwa yule ambaye alikuwa amekamatwa kama ingetoa siri, japokuwa siku ile ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kufanya naye biashara huyo mtu. Mara baada ya askari sasa walionipeleka polisi kuondoka, nilimwomba askari ambaye alikuwa zamu simu yake naweza kuzungumza na ndugu yangu. Askari alikuwa muungwana, akanipatia simu kweli. Mara baada ya kunipatia simu sasa aliondoka na kusema kwamba nikimaliza kuzungumza nimwite. Na kwa vile namba ya rafiki yangu Somati ilikuwa kichwani, nilimpigia kumjulisha kwamba nilikuwa nimekamatwa. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumaliza sababu ya mimi kukamatwa na muda ule nilikuwa ndani. Ina maana kwamba kuna ushahidi wote ambao wamekukamata nao ama? Hakuna ushahidi Somati, ni yule jamaa ambaye alikamatwa tu basi. Askari aliyekupa simu yuko karibu hapo? Hapana, yuko mbali kidogo. Kwa sasa jamaa aliyekamatwa anasemaje? Yeye anasema kwamba mimi ndio nilimuuzia na ile ni biashara yangu ya siku zote ambayo huwa nafanya na watu. Isiyo tu kwamba alikuwa ametumwa na watu kwa ajili ya kuchunguza. Inawezekana alikuwa ametumwa tu na watu kwa sababu hata aliyemkamata anasema kwamba walikuwa wakinitega bila mafanikio. Lakini leo nilikuwa nimeingia kwenye mtego wao. Kazi ipo hapa. Kuguna kwa Somati kukanimaliza nguvu kabisa, kwa sababu mwanzo nilikuwa naamini kwamba kwa sababu yeye ni mzoefu basi angenisaidia, lakini hata yeye niliona kama alikuwa nakata tamaa hivi. Sasa ndugu yangu, badala ya kunisaidia unaguna tu. Na imani kabisa hapa kwamba naweza nikafungwa Somati. Hapana, mawazo sio kuguna kwangu nimekuacha, hapana. Lazima kichwa kichemke kwa vile kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. Tukifanya mchezo naweza kuozea gerezani kabisa, unajua hii biashara haramu kabisa hii. Kwa hivyo sasa ndugu yangu utanisaidia aje hapa? Kwa sababu hapa nilipo nimechanganyikiwa sana Somati. Nyumbani kule una pesa kiasi gani? Sidhani kama hata milioni 2 zinaweza kufika kule. We, pesa zote ulikuwa unapeleka wapi we Mawazo? Nilinunua nyumba katikati ya mji, nataka kujenga hoteli kubwa. Na kuna kazi ambayo nilikuwa nategemea kuipiga ningepata pesa nzuri tu ya kumalizia ujenzi. Lakini pia kulikuwa na kazi zingine 2, nyumba ingeisha kabisa. Lakini naona sasa imekula kwangu kweli ng'ombe anzai. Sasa tutafanyaje hapa? Maana lazima tutoe kiasi kikubwa cha pesa kusudi utoke nje. Na kabla ya kurudi tena polisi tuwe tumesafiri na kwenda kuizika kesi, la sivyo utafunga kabisa. Kwani Somati kinaweza kutakiwa kiasi gani? Milioni 3 za kumziba mdomo mkuu wa polisi ili kusudi wadogo wasipate upenyo wa kuzungumza chochote. Tungeweza kuzima hii kesi kwa pesa kama tutakuwa na milioni 5 mkononi. Lakini tatizo lipo ofisini kwako, lazima hawatakubali kabisa wewe kurudi. Kwa hivyo utaadhirika kwa vile bado hujajipanga. Sasa lazima tufike kwa babu kusudi kuwaziba midomo wote na kusahau kabisa ili wewe urudi kazini. Kwa sasa tunafanyaje hapo Somati? Itabidi nitoe zangu, ukitoka nirudishe hizo pesa. Sawa, mna tatizo kaka, nitauza hata gari yangu kusudi nilipe hizo pesa. Bado tu? Sauti ya juu ya askari ile uliza vile. Ndo namalizia hapa mkuu. Nilijibu vile kwa sauti na kuona kwamba ni kweli nilikuwa nimetumia muda mrefu kuzungumza na simu. Alikuwa na haki kuuliza kwamba ilikuwa bado. Basi malizia tu na utanua voucher humo. Wala usijali kabisa afande, utapata nikitoka. Haya, malizia. Sawa. Nikarudisha simu tena kwenye sikio langu kuendelea kuzungumza na Somati. Halo? Vipi kwani? Afande aliyenipatia simu alikuwa anauliza kama bado nazungumza. Basi ndugu yangu ndo hivyo. Leo wewe lala hapo hapo mahabusu kwa vile muda umekwenda sana, lakini kesho na kuhakikisha kwamba nafanya mpango kusudi utoke. Nitashukuru sana ndugu yangu, maana bila wewe sijui hata ingekuwaje. Lazima ujue jinsi ya kukabiliana na matatizo kama haya bwana Mawazo, sawa? Lakini pia kwa kazi zetu kama hizi lazima uwe na akiba ndani. Maana muda wote lolote linaweza kutokea. Leo bahati nzuri tu niko na pesa hapa, kuna kipindi huwa natoa pesa zote kwenye biashara zangu. Kwa hivyo hiyo ingekuwa ni tatizo, japo nina uhakika kabisa kwamba nikikutoa tu na mambo mengine yangeweza kuendelea. Sawa, nashukuru sana rafiki yangu. Nikuache ulale basi, najua nimekustua sana kwenye usingizi. Wala usijali kabisa bwana Mawazo, na wajibu wangu kama ndugu yangu, au sio?
Mara baada ya mazungumzo nikamuita askari wa zamu achukue simu yake. Alikuja kuchukua simu yake. Nilimshukuru na kumwahidi kwamba nikitoka tu pale mahabusu nitampatia asante yake, naye aliahidi kunipatia ushirikiano wa kutosha nitakapokwama. Siku ya pili saa 4 za asubuhi ni kweli kabisa nilitolewa mahabusu kwa dhamana ambayo Somati alikuwa ameniwekea, ambaye sasa wakati ule alikuwa ni mtu mzito kweli mjini. Hakuwa na mtu yoyote ambaye hakuwa namjua Somati hapa mjini kwa wakati ule. Wakubwa wengi wa serikali alikuwa nao karibu. Kwa hivyo sasa hakuwa anapata kazi kubwa kuniwekea dhamana mimi, japo zilimtoka milioni 4 kwa sababu alikuwa anataka kukataa kunitoa mpaka ushahidi ukamilike. Simu sikuichukua kwa vile walisema kwamba bado alikuwa na kazi nayo, japo kwa mkuu wa kituo alisema kwamba walikuwa wameiacha ile kusudi walalamikaji kule hospitali wasione kama kulikuwa na mazingira ya rushwa. Lakini akanielekeza kwamba kuna tatizo lolote, simu haikuwa na ushahidi wowote, bali wanategemea yule ambaye alikuwa amekamatwa na viungo vya binadamu ndio aweze kutoa ushahidi utakaoniingiza mimi hatiani. Nirudi nyumbani vizuri tu na kisha kuoga na kisha Somati akanichukua siku ile ile kwa gari lake. Tulikwenda nje kabisa ya mji kwa mtaalamu wake mwingine. Nilimuulizia mganga wa awali ambaye alinipeleka mwanzo. Mawazo hili lazima tuende kuloga hili. Hii kesi imekaa vibaya sana. Mara baada ya kuzungumza na mkuu wa kituo, amesema kwamba nifanye kazi ya ziada, bila hivyo naweza kukupoteza kabisa. Kauli hii kusema kweli ilifanya moyo wangu tetemeke sana. Sasa huko ndio tunakwenda kufanya kufuru sasa. Tukirudi kila kitu kitakuwa kimepinduka. Huyo anajiita mzee wa kubadilisha matokeo. Nitashukuru sana, maana hapa nilipo kila nikikumbuka naona utumbo unanicheza kabisa Somati. Usijali, mawazo yataisha tu. Tulitembea kwa muda wa saa zaidi ya 5 na kisha kuingia kijijini, na kwa vile barabara haikuwa na lami, tulifika safari yetu saa 12 jioni. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imejitenga kabisa pembezoni kabisa na mji mpakani mwa nchi jirani. Kwa muda ambao tulikuwa tumefika, niliamini kabisa kwamba tutaweza kurudi siku ile ile. Mara baada ya kupokelewa sasa, tulikaa chini ya mti kwenye magogo kusubiria kuonana na mganga ambaye huyu alikuwa na wahudumia wagonjwa wengine. Mara baada ya muda sasa tuliitwa ndani kuonana naye. Ilionyesha Somati alikuwa na mzoefu anga kama hizi. Mzee alipomwona tu alimchangamkia pale pale. "Oh kijana, vipi za siku bwana?" "Ni nzuri tu babu." "Hata mimi naona kwamba ni nzuri. Naona umekuja na mgeni eh?" "Ndio babu, ni ndugu yangu, yana matatizo kidogo yamemsibu. Si unajua tena kazi zetu, matatizo kila kukicha zile." "Kwa nini hukumleta mapema kusudi kuondoa matatizo kama haya?" "Babu, acha tu, mambo ya mjini yanachanganya sana unajua." "Ana tatizo gani?" Nilimweleza tatizo langu bila kuficha kitu, kutokana na Somati kunieleza kwamba nisifiche kitu chochote ili kusudi niweze kupewa msaada wa kweli. Mara baada ya kumaliza, mzee yule sasa alichukua kibuyu kidogo na kisha kutoa simbi 4, akazichekecha na kisha akazitupa mbele na kuziangalia, na huko alikuwa anaigusa moja kwa kijiti kirefu. Alikuwa anagusa simbi moja na kuangalia kama alikuwa ameona kitu, na kisha aligusa nyingine mpaka kamaliza zote 4. Alinyanyua uso wake na kisha kunitazama na kisha alizungumza. "Hii kesi ni nzito sana kijana, na tukifanya mzaha inaweza kumfanya mtu afie gerezani kabisa maisha yake yote." Kauli ile kusema kweli ilinishtua kweli na kufanya mapigo ya moyo wangu yaende mbio. "Na kesi hii inaonekana kwamba itakugusa hata wewe hapo mzee." Alizungumza vile na huko alikuwa anamwonyesha Somati na kijiti cha kupiga ramli. Na mimi nitakwepo mzee kivipi sasa?" Somati alishtuka kweli mara baada ya kuambiwa vile. "Mwenzako atafungwa gerezani. Lazima wataanza kuchunguza mali zake, kapata vipi. Na kwa vile kampani yenu ni moja, lazima watafika kwako pia. Kwa hivyo lazima utachunguzwa na mwisho wa siku ni kifungo pamoja na wewe." Somati alibaki kinywa wazi mara baada ya mganga kuzungumza vile. "Lakini sasa vijana, msiwe na wasiwasi sana, kwa vile mmewahi kuja, kila kitu kitakwenda kama ambavyo kimepangwa. Hapa panaonyesha kwamba utarudishwa kazini, lakini hautakaa muda mrefu. Kesi yako itaendelea tena mara baada ya kusimamishwa, na hapo waajiri wako watapeleka ushahidi ambao ndio utafanikiwa kukufunga sasa." "Kwa hivyo sasa tunafanyaje hapa mganga?" Niliuliza vile. "Kwa vile mmefika hapa, kazi hii niachieni mimi, lakini kwa sasa sitafanya kitu chochote mpaka zoezi hili la kurudishwa kazini liweze kufanyika.
lakini bado sijafukuzwa kazi. Niliuliza vile kwa vile nilikuwa nimetoka mahabusu na kwenda kwake. Ukienda kazini utakutana na barua yako ya kusimamishwa kazi. Na mara baada ya uchunguzi kukamilika utafukuzwa kazi kabisa. Wakati huo utakuwa naendelea tu na kesi ambayo itakufunga sasa. Sasa kwa nini haufanyi kitu babu mpaka yote hayo yaweze kutokea? Somati aliuliza vile. Siwezi kufanya kitu kwa sasa hivi kwa sababu akienda kazini atakutana na barua ya kumsimamisha kazi na huku akianza mchakato wa kutafuta mtu mwingine. Lakini sasa ndani ya siku 4 watakufuata uendelee na kazi ili kusudi wajipange kukufunga. Hapo ndipo sasa na mimi ninapopahitaji. Kwa sababu kurudi kwako kazini tutazizika kesi zote pamoja na mawazo yao yote ya kukufunga. Sawa mzee, basi sisi tunakusikiliza wewe tu. Somati alizungumza vile kwa upole kwa sababu naye hofu ilikuwa imeshabwingia moyoni kutokana na kuonekana kwamba tatizo langu hata yeye pia litamgusa na atafungwa pia. Kuna dawa fulani na kupatia, ukifanikiwa kurudi kazini utaiweka sehemu za nyuma za maiti kwa kuzingiza ndani kabisa, na uko nanuiza kwamba kama maiti itaamka basi na wewe mambo yako yaweze kuendelea. Lakini kama maiti itazikwa haifufuki, basi na wewe unazima kila baya, unazima kila tatizo, unazima kila kitu kibaya ambacho kimelengwa kwako. Mara baada ya kunuiza sasa utaingiza dawa katika sehemu hizo kuhakikisha maiti inayozikwa siku ya pili ikiwezekana na wewe uwepo kwenye mazishi hayo. Mara baada ya kuondoka chukua mchanga wa kaburi na kisha kuja kumwaga ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti, na usiku uoge maji ya maiti pia. Hapo kazi itakuwa imekwisha kabisa kijana. Hata ukukamate na nini hawatakuwa na nguvu ya kukufanya jambo lolote lile. Tutashukuru sana mzee, alizungumza vile Somati. Na mara baada ya maelezo hayo yote sasa alitoka nje na kurudi na majani ambayo yalikuwa yamechanganya na dawa zaidi ya 6, na kisha alizifunga kwenye sanda ambayo hii alitengeneza kama irizi na kunikabidhi mimi mkononi. Kijana, hii hapa ndio sasa itamaliza kila kitu. Nilipokea na kisha kushukuru. Somati alimhesabia yule mzee shilingi milioni 1 taslimu kabisa na kumpatia. Babu alipokea na kisha kushukuru, na huko alikuwa anatuhakikisha yeye ndiye mzee wa kubadilisha matokeo. Na kwa vile kazi ilifanyika kwa muda mfupi, tuliamua kurudi tena mjini siku ile ile pia. Tulimwaga babu na kisha kurudi zetu mjini. Nilifika nyumbani saa 11 za alfajiri. Na kwa vile nilikuwa nimechoka sana muda ule, kila mmoja alikwenda kwake kulala. Nilikuwa nimepanga siku ya pili niende kazini kusudi nipewe hiyo barua yangu ya kusimamishwa kazi kama ambavyo mganga alikuwa ametabiri. Siku ile nililala muda mwingi kweli kitandani kujipumzisha. Ilikuwa ni kwa ajili ya safari ya jana na pia sikupata muda wa kutulia kutokana na kulala mahabusu. Kwa hivyo nilikuwa nimelala sana muda ule. Nilipokuja kuzinduka usingizini nikajikuta nilikuwa na mawazo mengi juu ya tukio ambalo lilikuwa limenitokea. Sikuwa nataka kuamini kabisa eti kama yule ambaye alikuwa amekamatwa ilikuwa ni bahati mbaya. Nilikuwa najua kabisa kwamba alikuwa ametumwa na wale wazee ambao niliwabana. Kwa hivyo alikuwa ameamua kunifukuzisha kazi makusudi kusudi waendelee tu kujichukulia kama shamba la bibi, pamoja na kuwa na uwezo wa dawa ya asili kugeuza mambo. Lakini swala la kusimamishwa kazi na kurudishwa tena niliona kwamba lilikuwa ni gumu. Kwanza nilikuwa najiuliza maswali, na wazaje kurudishwa kazini wakati kuna ushahidi wa kunifunga kabisa. Lakini sikuwa nahitaji kuumiza kichwa kwa vile siku ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni Jumatatu. Nilikuwa napanga kwenda kazini japo moyo haukukubali kabisa, kwa vile nilikuwa najiona kama vile nilikuwa nimechafua kambi. Nilijiuliza madaktari na wauguzi watanitazama vipi mara baada ya kuona kwamba narudi tena wakati nilikuwa na makosa. Nikajikuta nikiwa katika wakati mgumu wa maamuzi, kwa vile nilikuwa najiona kama mtu ambaye nilikuwa nimevuliwa nguo kabisa, na kila mmoja pale hospitali angeniona kwamba nilikuwa kituko. Lakini sasa nilikuwa naamini kwa vile nilikuwa naingia usiku, nilijua hakuna mtu wa kuniona zaidi ya watu wachache, hata kama ningefukuzwa tofauti kama ambavyo ingekuwa mchana. Kwa vile nilikuwa nyumbani na hali ya ofisi sikuijua siku hiyo, sikuonja kinywaji kikali chochote. Nilikwenda macho makavu vile kule kazini. Nilinua konyagi kubwa na kisha kuiweka kwenye mfuko na kwenda kazini. Kama kawaida nilikuwa naingia saa 2 za usiku, nikichelewa sana ilikuwa inafika saa 3 za usiku. Nilipofika nilimkuta mwenzangu alikuwa bado tu yuko busy na kazi. Nilimweleza kwamba pumzike kwa sababu mimi nilikuwa nimefika. Mawazo nilielezwa kwamba usianze kazi mpaka uonane na uongozi wa hospitali.
Kwa nini wamekwambia hivyo? Kwani kuna kitu gani kimetokea? Nikuulize wewe sasa. Mawazo, mwenye tatizo ni wewe hapo. Uniulize mimi tena, mimi najuaje? Kuna tatizo kidogo ndio. Basi litakuwa ndo hilo hilo. Kwa hivyo sasa usiku anaingia nani? Sasa hivi anaingia asubuhi mpaka saa 6 za usiku. Alafu nakuja kuchukuliwa na gari mpaka nyumbani na kufuatwa alfajiri kwa siku ambazo wewe hutakuwepo. Kwa hivyo sasa mara baada ya kuondoka wewe, nani anaingia kukupokea? Huwa nafunga tu mpaka atakapopatikana mfanyakazi mwingine. Ina maana kwamba ndio kazi mimi nimefukuzwa ama? Nilishtoka kweli kweli mara baada ya maelezo hayo ya huyu mlinzi mwenzangu. Sijajua, lakini nimesikia tu kwamba kesi yako ni nzito sana, kwa vile imechafua sifa ya hospitali na kuonekana maiti za watu huondoka na viungo nusu. Mimi mwenyewe niliitwa polisi na kuwajua kwa siku nzima. Pamoja na vitisho, nilikataa kabisa kwamba sijui kitu chochote kinachoendelea, japo wewe najua kwamba umekuwa ukinipatia pesa kiduchu kwa kazi kubwa. Kwa sasa wameamua kunifukuza kazi, sio? Sijajua, lakini nimesikia tu kwamba wanatafuta mtu mwingine kusudi nisaidiane naye mimi. Hata mimi wameshaniagiza kwamba nikipata mtu anayeweza kufanya kazi kama hii basi nimpeleke. Kufumisha mleta ama? Nimpate wapi kaka? Kila mtu nikimgusia tu kazi anakuwa na shauku, lakini nikimaliza kazi yenyewe kwamba ni hapa kulinda maiti mochwari anaruka kama kauna nyoka mbele yake hivi. Basi wacha nikuache tuendelee na kazi. Hakuna shida, lakini kesho kawasikilize huenda mkamalizana. Haina noma. Niliagana na huyu mlinzi mwenzangu ambaye alikuwa analinda mchana tu, ambaye alikuwa anaitwa Josefu, na kisha mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilimpigia simu dereva wangu anifuate. Mara baada ya kunifuata sikuenda nyumbani moja kwa moja, nilikwenda kwenye baa ya Somati. Aliponiona usiku ule ilibidi sasa niulize, vipi leo Mawazo, hujaenda kazini? Nimekwenda. Sasa mbona uko hapa sasa hivi? Mambo yameiva Somati. Kwani wamesemaje? Nimeambiwa tu kwamba nisinge kazini mpaka nionane na uongozi wa hospitali. Wewe nenda tu bwana, mimi niko na imani kabisa mambo yatakwenda kama ambavyo tulielezwa na yule mzee kule. Sawa, japo imenitisha sana unajua Somati. Wewe kesho nenda kawasikilize wanachokisema wala usipingane nao, sawa? Poa poa. Siku ile nakumbuka nilikunywa sana na kurudi nyumbani saa 8 za usiku. Nilipofika nililala mpaka saa 3 za asubuhi. Niliamka na kisha kupata kifungua kinywa, na kisha nilipelekwa na gari langu mpaka karibu na hospitali. Nilimweleza dereva wangu anisubirie kwenye maegesho mpaka nitakapotoka. Nilikwenda mpaka kwenye ofisi ya mganga mkuu. Alipofika nilikaa kwenye viti kumsubiria kwa vile ilikuwa inaonyesha yuko ofisini. Mara baada ya dakika 30 alionekana alikuwa anaingia ofisini na alikuwa mwenye haraka. Mara alitoka ofisini bila hata kunisemesha. Alinipita kama vile hakuwa ananiona kabisa. Sikuwa nataka kumshtua, alikuwa anaonekana alikuwa anakwenda wodini. Niliendelea tu mimi kumsubiria kwa zaidi ya masaa 2. Mara baada ya muda sasa karudi pale ofisini kwake, na wakati nataka kuenda nilimwona alikuwa anatoka akiwa amevua nguo za kazi, kionyesha kwamba alikuwa anatoka. Pamoja na kuniona kabisa mganga huyu, lakini alionyesha kutonijali. Kabla hajanipita nilimfuata na kisha kumsemesha. Bosi, vipi? Na maana kwamba unanipita tu au hujaniona bosi? Ulikuwa na shida gani? Aliniuliza vile kama vile alikuwa anijui kabisa. Niliambiwa kwamba nisifanye kazi mpaka nikuone. Nenda pale kwa sekretari kachukue barua yako. Kauli ile ikanifanya nikumbuke maneno ya mganga ya kusimamishwa kazi ili kusudi kesi ikiisha wanifukuze rasmi. Sawa. Mganga hakuongeza neno jingine. Aliondoka zake tu kama alikuwa amekutana na mzoga wa mbwa. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa hajapenda kabisa kuniona kutokana na kashfa nzito ambayo ilikuwa mbele yangu. Niligeuka tu na kisha kuelekea kwa sekretari kuchukua barua yangu ambayo hii sikujua kabisa ilikuwa imeandikwa nini. Japo nilikuwa naamini kabisa kwamba ilikuwa ya kusimamishwa kazi. Nilipofika kwa sekretari aliponiona tu alishangaa kama ndio siku ya kwanza kuniona na kuniuliza, nikusaidie nini kaka? Aliniuliza vile kwa dharau kweli kweli, na kwa hali kama ile nikajiona kwamba tayari kilikuwa kimenuka. Nimefuata tu barua yangu dada. Ndio wewe kumbe ambaye unageuza bucha la viungo vya binadamu? Sikumjibu kitu zaidi ya kumangalia tu. Kwa vile nilikuwa naamini kabisa na kweli nilikuwa na makosa. Kwa hivyo sikuwa natakiwa kujibu chochote zaidi ya kuchukua tu barua yangu na kuondoka zangu.
Aliinama na kisha kutafuta barua yangu na kisha alinyanyua uso wake uliojaa dharau na kuniuliza, "Unaitwa nani vile?" "Naitwa Mawazo." "Oh, barua yako hii hapa." Alizungumza vile huyu dada na huko alikuwa ananikabidhi barua. Nilipokea barua bila kuzungumza kitu na kisha kugeuka na kuondoka. Nilitembea na huko moyo wangu ulikuwa umetawaliwa na aibu. Nilikuwa najiona kama nilikuwa natembea sina nguo. Japo nilikuwa nimevaa, nilikuwa najua kwamba kila mtu pale hospitali alikuwa anajua mchezo wangu mchafu wa kuuza viungo vya binadamu. Pamoja na kuhakikishiwa na mganga kule kijijini kwamba kila kitu kitakwisha na mimi kurudi kazini. Lakini kwa hali ambayo nilikuwa nimeikuta hapa hospitali, nilikuwa naona kabisa kwamba kurudi kwangu kazini itakuwa ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kufukuzwa kazi haikuwa ni tatizo. Kwa vile nilikuwa nimejipanga kimaisha, tatizo kubwa ilikuwa ni kuondoka kwa kasi pale hospitali. Nilitembea na huko nilikuwa sijiamini kabisa. Kwa sababu nilikuwa natamani hata niruke niwe ndani ya gari ama kutokea giza linifiche na kutembea bila kuonekana. Lakini bado haikuwa vile. Nilijikausha tu na kwenda kwa mwendo wa haraka haraka na huko moyo ulikuwa unanipasuka kila watu walipokuwa wananiangalia. Na hata nilipokuwa nasikia kicheko chochote nilikuwa naamini kabisa wa watu walikuwa wananiongelea mimi. Lakini nilifika mpaka kwenye gari langu bila kusemeshwa na mtu. Mara baada ya kukaa kwenye kiti na kufunga mlango wa gari nikashusha pumzi ndefu na kutulia kwa muda. Na huku jasho lilikuwa linanitoka tu. Muonekano wangu ulimtisha dereva wangu ambaye huyu alikuwa anataka kujua kulikoni. "Vipi tena bosi?" Acha tu." "Hapana bosi, inaonekana kwamba hauko sawa kabisa. Ni muhimu mimi kujua kama kuna tatizo bosi." "Niko sawa, naomba nipeleke tu nyumbani." "Sawa." Dereva aliwasha gari na kisha kuondoka katika eneo hili la hospitali. Nilipanga kuisoma barua hiyo mara baada ya kufika nyumbani. Lakini ghafla nikapata wazo la kwenda kwa Somat ili kusudi tujue tunafanya kitu gani mara baada ya pale. Nilimpigia simu Somat, rafiki yangu ambaye huyu alisema kwamba yuko kwake. Nilimwambia asitoke na kwenda kwake pale pale. "Vipi, usalama upo lakini Mawazo?" "Ni kiasi tu rafiki yangu." "Na umeshapewa barua yako si ndio?" "Ndio natoka kuichukua sasa hivi hapa." "Inasemaje?" "Bado sijaisoma. Lakini leo nimenyapaliwa vibaya kweli kweli yani." "Da, ilikuwaje tena Mawazo?" Nilimweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale hospitali mara baada ya kuonekana kama mimi ni kiumbe wa ajabu. "Pole sana ndugu yangu, lakini sasa nataka nikueleze kwamba mzee, kila kitu kinakwenda kama ambavyo tuliambiwa. Sasa barua utaisoma muda gani?" "Nakuja nayo kwa hapa kusudi tujue wameandika kitu gani." "Basi haina noma, hamna tatizo." Nilimwambia dereva nipeleke kwa rafiki yangu Somat badala ya nyumbani. Akanipeleka mpaka kwa rafiki yangu na kumweleza kwamba nikimhitaji basi nitampigia aje anichukue. Nilikuwa naamini pale nisingeondoka mapema. Niliagana tu na dereva wangu na kuingia ndani kwa Somat. Nilipokelewa kama kawaida kwa heshima zote na rafiki yangu huyo. Mara baada ya kuketi sasa, mke wa Somat alikuja na kunisalimia. "Jamani shemeji, karibu." "Asante. Vipi uko nyumbani mke mwenzangu, jambo?" Jambo tu shemeji." "Na watoto wetu je?" "Wote hawajambo kabisa shemeji, sijui nyinyi hapa." "Sisi hatujambo kabisa." "Haya shemeji, nikuletee supu ama maji makali?" "Niletee maji makali, supu nimeshakunywa tayari kwa mwenzako huko." Siku zote mke wa rafiki yangu haukuwa anataka msichana wa kazi anihudumie, kwa sababu alikuwa anapenda kunihudumia mimi kama mumewe, hasa kutokana na kujua kwamba mumewe Somat pamoja na mimi tulikuwa na urafiki mkubwa sana. Mara baada ya kuniletea chupa kubwa ya whisky na glasi 2, mara akatokea rafiki yangu Somat ambaye sasa nikanyanyuka pale kwenye kochi na kumkumbatia. "Karibu sana besti." "Asante." Mara baada ya kukaa na kuanza kunywa whisky taratibu, nilitoa barua na kisha kuisoma peke yangu. Ilikuwa inaonyesha kwamba nilikuwa nimesimamishwa kazi kwa tuhuma za kuhusika na uuzaji wa viungo vya maiti mpaka uchunguzi utakapokamilika. Mara baada ya kusoma vizuri sasa nikampatia rafiki yangu Somat, naye alisoma na kuniambia ni hali tu ambayo tulielezwa na mganga. Nina imani kabisa kwamba mambo yatakwenda kama vile ambavyo yalipangwa. Lakini sasa Somat, mbona kuna kitu kinanitisha sana? Kitu gani hicho? Hali ambayo nimekutana nayo kule hospitali inaonyesha kabisa kwamba ni kama nanuka pale hospitali. Yaani sitakiwi kabisa hata kuonekana pale.
Hiyo yote inajulikana mbona? Na ndio maana ulielezwa kabisa kwamba ukirudi kazini na kuiweka ile dawa kutokana na maelezo ya mganga, basi kila kitu kitakuwa sawa sawa. Hata asiyokupenda atabadilika na kukupenda. Sasa Mawazo, ondoa wasiwasi kabisa, kazini utarudi, na ukirudi usifanye makosa tena, sawa? Sawa, nimekuelewa vizuri tu rafiki yangu. Siku ile nilikaa kwa Somati mpaka usiku, na kurudi kwangu nikiwa nimependeza kichwani mara baada ya kunywa pombe za kutosha kweli siku ile. Nilikaa nyumbani kwa wiki moja nzima, na huko nilikuwa nasubiria tu kupelekwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Nilijikuta nilikuwa na mtu mwenye mawazo tu juu ya kusubiria upelelezi ukamilike, kwa kuamini kabisa kwamba lazima nitakutwa na hatia kutokana na mtuhumiwa nambari 1 kukutwa kweli na viungo vya binadamu. Sasa kama yule mtuhumiwa amekutwa na viungo vya binadamu kweli mkononi, halafu akanitaja kwamba mimi ndio nafanya naye biashara siku zote, mimi nitatumia upenyo gani kusalimika? Niliendelea tu kukaa nyumbani, na huko hali yangu ya kifedha ilikuwa sio nzuri, hasa ni kutokana na kuweka pesa nyingi katika miradi yangu, hasa katika ujenzi wa nyumba yangu ya ghorofa 1. Nilikuwa najiuliza tu maswali kama sintorudishwa kazini nitafanya kitu gani? Lakini siku zote rafiki yangu Somati alikuwa ananipatia moyo kwa kunieleza kwamba jambo hilo lilikuwa ni jambo dogo tu, lazima litakwisha. Katikati ya wiki ya pili nikiwa nyumbani, nilipata simu kutoka hospitali. Nilikuwa najiuliza sasa hii simu nilikuwa napigiwa ya nini? Mara baada ya kupokea simu ile nikaelezwa kwamba nilikuwa natakiwa hospitali mara moja. Niliwaeleza kama swala liko polisi wasubiria, kwa vile hata wakiniita siwezi kuwasaidia chochote. Wakanieleza kwamba kile ambacho wanakiitia ni kitu kingine kabisa, sio masuala hayo ambayo tayari yako polisi. Samahani bwana Mawazo, sio swala la polisi, bali tuna shida na wewe tu. Shida gani? Ni shida ya kurudishwa kazini. Nitarudi kazini vipi ikiwa kesi haijaisha bado? Basi sawa, nitakuja. Mara baada ya kukata simu sasa, nikampigia simu rafiki yangu Somati kumweleza habari zile. Mawazo, nilikwambia kabisa kwamba kila alichokizungumza yule mzee kule kinaonekana. Umepewa barua ya kusimamishwa kazi kama ambavyo alisema, na leo umeitwa tena kazini kurudi kazini kama ambavyo mzee alisema. Nina imani kabisa kwamba kazi yako itakuwa ni ndogo tu. Na kweli kabisa rafiki yangu, najua wiki 2 tu akili imekaa sawa. Sio atingekuwa ni miezi ingekuaje. Pole, basi nenda kawasikiliza kwanza bwana Mawazo. Sawa. Mara baada ya kuzungumza na Somati, nikajiandaa na kutoka kwenda kazini kusikiliza walikuwa nasemaje. Nilipofika nilikwenda moja kwa moja ofisi ya mganga mkuu kama ambavyo nilikuwa nimepewa maelezo. Ilikuwa ni tofauti kabisa na siku ambayo nilikwenda mwanzo kuchukua barua ya kusimamishwa kazi. Leo nilimkuta sekretari alikuwa anasoma kitu kwenye kompyuta. Nilipomsalimia naye kunyanyua macho na kunitazama, aliponiona kwamba nilikuwa ni mimi alizungumza. Mawazo, umeshafika eh? Ndio. Basi naomba usubiri kidogo hapa kwenye kochi. Sawa. Nilielekea kukaa kwenye kochi na kisha kusubiri kupewa ruhusa ya kuonana na mganga mkuu. Nikiwa nimekaa tu najiuliza maswali mengi juu ya wito ule na uchangamfu wa sekretari ambaye siku ya kwanza alininyanyapaa na kunionyesha dharau, lakini ajabu ni kwamba siku ile tabasamu lilikuwa limemtawala usoni mara baada ya kuniona. Hasa nilikuwa najiuliza maswali, walikuwa wamegundua kitu gani mpaka kuamua kunirudisha tena hapa kazini? Lakini nilikumbuka maneno ya mganga kwamba watanirudisha tena kazini kwa muda ili kusudi kuvuta siku waweze kunifunga. Kutokana na maelezo ya mganga kwamba kurudishwa kwangu kazini ni kumaliza tatizo zito ambalo lilikuwa mbele yangu kwa kuweka dawa katika sehemu nyuma za maiti, nikajikuta nilikuwa napata furaha. Nikiwa katikati ya mawazo, sekretari wa mganga mkuu akaniita pale pale. Kaka Mawazo? Naam. Unaambiwa uingie. Niliingia mpaka ofisini kwa mganga mkuu. Mara baada ya kuniona, mganga mkuu alisimama kwa heshima kweli kweli. Oh, bwana Mawazo. Naam mkuu. Karibu sana bwana. Asante. Akanionyesha kiti nikai, na mimi nilikaa na kusubiri kusikiliza walikuwa wameniitia kitu gani. Mara baada ya ukimya mfupi sasa, mganga mkuu alizungumza. Ndio bwana Mawazo, kutokana na uchunguzi wetu tumeona kama tuhuma zilizopo mbele yako hazina ukweli wowote. Kwa hivyo basi uongozi wa hospitali hii wameamua kukurudisha tena kazini. Asante sana bosi.
Sasa kuanzia leo utaanza kazi mara moja. Na kwa vile sasa hivi mwenzako ana matatizo, utakuwa unaingia saa 12 alfajiri na wanatoka saa 6 za usiku mpaka hapo mwenzako atakaporudi. Kwa hivyo mtaendelea na zamu zenu kama kawaida. Saa zote za ziada zitalipwa kama overtime. Hakuna tatizo kabisa mkuu. Vipi, unaweza kuanza leo? Hakuna tatizo kabisa mkuu. Mara baada ya mazungumzo hayo sasa nikapewa funguo na kwenda sehemu yangu ya kazi. Nilimkuta mhudumu alikuwa anaingiza maiti kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Nilipoingia sasa nilikwenda ofisini kwangu na kuchukua nguo zangu za kazi na kuanza kazi mara moja. Ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti zilikuwa zimekaa hovyo hovyo kabisa siku ile. Niliingia kwenye kazi ya kuzipanga upya vizuri kabisa na nyingine kuziweka vizuri kwenye majokofu pia. Kazi ile nilifanya kwa zaidi ya saa 2 bila kupumzika. Mara baada ya muda sasa chumba kilikuwa katika muonekano mzuri kabisa kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Kama kawaida nilifanya kazi mpaka saa 6 za usiku, na kwa vile sikuwa nimejiandaa hata dawa yangu sikuwa nimeichukua. Muda ulipotimu sasa nilipofuatwa na gari kunipeleka nyumbani, lakini niliwaambia kwamba wanishushe njiani kusudi nipande gari langu na kurudi nyumbani. Mara baada ya kunifikisha sehemu niliyokuwa nimeelekeza sasa nikateremka na kusubiria gari langu ambalo hili ndilo likanichukua mpaka nyumbani kabisa. Kabla ya kulala nikampigia simu Somati kumweleza kilichojiri kule hospitali, naye rafiki yangu Somati akanieleza, kazi kwako sasa bwana Mawazo, kwa sababu kila kitu kinakwenda kama ambavyo alivyosema mzee. Sasa ushindwe mwenyewe. Kazi yenyewe sasa nitaifanya kesho. Kazi yenyewe inabidi nifanye kesho mapema tu nikienda kazini. Maana chelewa wanaweza wakabadilisha mawazo muda wote wale. Wakati na huo rafiki yangu sawa. Sawa, nimekuelewa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Ni kweli kesi ya Mawazo itakuwa imefutwa kabisa kama ambavyo mganga alizungumza? Ama kutakuwa na mambo mapya ambayo yatazuka tena? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Maiti. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.